macho tu, hata moyo una. Na wakati mwingine anayesikia zaidi si anayesema. Yeye alitembea na maumivu moyoni, amechoka na ahadi zisizotimia maishani. Mtu na mafuta yake. Ibana vipi kwanza? Fresh tu niambie. Salama ibana. Nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Yaani bora nimekukuta hapa. Kuna jambo ambalo nilikuwa nataka kukueleza. Niambie jambo gani? Weka mezani, unajua si watu wa madili. Ibana, ushanikumbuka lakini? Kwa hiyo tuanze kukumbukana au kuna issue unataka kuniletea? Mimi ndo Kasimu, mzee wa chapa Ilale, mzee wa kuangusha moja moja. Ibana, kuna siku nilikuja kwa dada mmoja kwenye chumba chake nikagonga. Ukatoka wewe umevaa upande wa kanga. Ushanikumbuka? Siamkwambia. Unajua niko kitaani hapa, umesikia? Au mambo ya kudhalilishana mimi sipendi, umesikia? Wewe kama una issue wewe niambie. Hicho kilichokuleta ni kanga, nilikuwa ya kwako au vipi? Yaani pale mimi mwenzio nimechukua pointi 3 na wewe umechukua pointi 3. Ina maana mpaka sasa hivi ngoma draw. Nimekukumbuka bwana Kifupi Nyundo. Ndio mimi. Mzee wa kupiga bila matumizi, au sio? Nimekukumbuka. Haya niambie. Sasa kwa taarifa yako. Yule demu jana nimelala naye mpaka asubuhi. Nimempa 10 hizo 5 ili uelewe ya kwamba mimi ndo mhudumiaji pale. Mdogo wangu nikwambie, pale unachunwa. Hapo sisi sasa tukienda pale tunakula tu. Wewe unakuja unatoa 10 zako 5. Demu anakuwa mashuka. Unaliwa tu. Hapo kitu kingine mdogo wangu, hivyo vitu kama hivyo haitakiwi ujitambie sana, unajua inabidi uje kwa watu kama sisi tukufundishe. Sasa kwa taarifa yako, yani ule demo mimi pale ndo nimefika. Unavyomuona katuna kwa sababu yangu mimi. Yani yule ananenepa kwa ajili yangu mimi. Mie Kasimu ndiye mhudumiaji mkuu pale. Bwana Kifupi Nyundo, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua hivi vitu inabidi upitie kwa watu kama sisi. Tukuelekeze. Kwa nini unajitambia tambia? Yani kila mtu ajue kama unafanya sehemu fulani. Haitakiwi, unajua wewe ukifika pale fanya kama uko ni swimming pool, ingia, ogelea. Hata ukiyapiga maji, ukitoka mtu atajua sasa kashaoga. Ndio jinsi tunavyofanya sisi. Unaingia kimya kimya, unatoka kimya kimya. Ujinga huo. Sasa nikwambie kitu. Yaani pale mwenzio ndo nishazungusha wigo. Nimefika. Sawa Sasa mimi safari ukitema mate, kazi yangu mimi ni kufukia. Sasa ole wako nije nikuone tena umeingia pale na gonga, unatoka we na kikanga chako. Nitakukata hivyo vidole. Sasa ngoja nikuache uendelee na mambo yako. Ole wako nikuone tena. Kifupi Nyundo. AKA Kibamia. Watende bubu lakini moyo wake hai. Anapenda kwa dhati, hana hila wala chai. Wote wameumizwa, wote wamevunjika, lakini bado mioyo yao haijachoka kupenda. Mwanangu, nimekuita hapa leo hii. Yaani kitendo ulichokifanya mimi hakijanifurahisha. Umemfukuza mdogo wako kwa sababu ya tabia zako zile nilizozikuta leo pale. Unaniangalia kwa jicho baya? Yaani mimi hizo tabia zako unajua mimi sizipendi. Yaani zile tabia, yaani tabia ulionionyesha pale leo kwa kweli imenikera sana kwenye moyo wangu. Una kazi ya kumsema mwenzako tu.
hiyo tabia ulioifanya pale, kusema kweli imeniuma sana. Mwana malaya iwe. Yaani umemfukuza mdogo wako ili uingize wanaume pale. Nikupeleke kwa shangazi. Kumbe na wewe una mambo yako. Chumba kile umeshakifanya dangulo kile. Mara uingize mwanamume huyu, mara kesho uingize huyu, leo uingize huyu. Hivi una matatizo gani wewe mtoto? Na tabu himi, yani umupo wena nao. Mbujengu azaniashia matatizo make sana. Mwana huive iwe. Hivi una matatizo gani wewe mtoto? Umemfukuza mwenzio, yani fulani. Mara unamharibia kwa mchumba wake, mwenzako kashapata mchumba. Wewe una kazi ya kujiuza tu kule. Chumba kile ushakifanya kama dangulo kile. Umalaya tu unaleta umalaya. Hivi una matatizo gani? Yaani wewe nakuchukia wewe mtoto wewe. Na huo umbea wako uliokuwa nao. Yaani unanikarahisha sana wewe. Hebu muangalie mpaka anaona haya. Utatoa na shoni utainamia nani? Kwa shoni. Yaani mwane iwe. Babako angekuwa hai leo hii. Tabia unazofanya hizo. Sijui kama angependezewa na hizo tabia zako unazozifanya mtoto wewe. Una kazi ya kumfukuza mtoto. Toka. Kumbe unataka uingize mabwana. Ubadilishe wanaume mle ndani. Na watoto wako unawafundisha nini? Utakuja kuwafundisha nini watoto wako wewe? Kama sio wataiga tabia zako chafu unazozifanya. Na wewe unachekelea au unataka ufuate tabia za dadako naye? Yaani mimi na wewe sipendi nikiongea na mkubwa wako wewe unacheka. Unachekelea rohoni. Au unataka unani ufundishwe umalaya na huyu mwenzio? Na unataka akufundishe umalaya? Muona alivyokaa sasa. Sura imemshuka. Kapiritoni. Una hata haya wewe mtoto wewe. Yaani unanikera. Yaani ungekuwa mtoto sasa hivi ningeshika figo nikucharaze. Kwa hizo hasira zangu ulizokuwa nazo. Tumaliza. Mimi sio kilichonileta kule leo. Nataka uniambie mchumba wake huyu umekutana naye umeongea nini naye? Aka, mimi sijafanya chochote. Mimi niwe kufanya kitu wewe? Mimi aka shangazi sijafanya chochote. Kwanza toka siku ile nilipokuja kukuambia kuhusu mwanao. Hakunielewa na mwanao anisikii basi. Mimi simo. Una uhakika? Kweli shangazi, mimi sijaongea naye chochote mwanzio. Hata kuonana naye sijaonana naye bure. Makubwa. Hujaongea naye chochote? Mimi sijaongea naye chochote. Mimi nimeongea naye nini? Yaani nyie watoto nyie. Jamani, huu mtihani kweli kweli. Mimi mbona nina mtihani wa watoto jamani? Shangazi, kumbukeni, hata kama mbaya halisi lakini wema sikosi. Kila neno mnanidondoshea mimi, kila jambo mnanidondoshea mimi. Ipo siku mtakuja kujua wema wangu. Una wema gani sasa? Uwe wema uliokuwa nao wa maneno ya umbea, kupeleka umbea kwa mchumba wa mwenzio. Una wema gani? Uwe wema uliokuwa nao wewe ni upi? Una hata haya. Ndio maana unajisikia aibu. Na kweli watakuwa kidogo zimeruzi akili zako. Yaani wewe sasa hivi watende unaniambia mimi akili zangu zimeruka. Sawa, haina shida. Kwa nini sasa umfukuza nyumbani kwako? Wewe mwenyewe ni matendo yako hivyo. Umalaya tu, mtoto malaya kama kitu gani? Una kazi ya kubadilisha mabwana, mara huyu, kesho Hoseni, sijui mara Juma, sijui mara nani. Chumba chako kile umekifanya dangulo kile. Badala umsapoti mdogo wako, anataka kuolewa, wewe tena unapeleka umbea kwa yule mwanamume. Ne Mungu amena pressure yini. Enyu. Akia Mungu mwankomanda mboyini. Na unukundu uwena nao. Atakuwa wewe mwanao na matendo yake. Wewe ndio utakuja kumuoa wewe hapo. Wewe ndio utakuja kumuoa. Kazi yako tu Sasa mnabishana nini? Mnachobishaniana. Wewe hujui wewe hujui tu shangazi, lakini mimi ngoja ninyamaze tu. Yaani kakaangu kaniachia mtihani wa watoto.
Na mimi nikishindwa nitanawa mikono. Nitabwaga. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Nafikiri umeumbwa kwa ajili yangu. Hizo swaga hizo. Kwa nini unasema swaga? Yaani nilivyokutana tu na wewe, moyo wangu umedondoka. Ama kweli sijapata kuona. Yaani wewe ni kioo ambacho najitazama. Nafikiri nikiwa na wewe maisha yangu yatakuwa mazuri sana. Haya. Kuona maanisha kwamba umenipenda. Zaidi ya kukupenda. Kwa sababu hata nikikuangalia tu hivi, yaani naona nyota ya pesa iko mwilini mwako. Acha bwana. Mambo kama hayo. Mimi siko tayari. Hivi ukiniangalia mimi, hivi unahisi hauna kitu ambacho kinavutiwa katika mwili wangu? Ndio nacho. Sasa vipi ishindikane? Naomba unipe muda nikafikirie. Sio swala la kufikiria, ni swala tu la kusema. Yaani hapa kuna vitufe viwili, kuna yes na no. Kwa hiyo sijui kitufe gani wewe utakachokichagua. Haya, sawa, yes. Nimefurahi sana. Nafikiri nitaenjoy sana. Yaani katika maisha yangu sijawahi kabisa kukutana na mrembo kama wewe. Wewe ni mrembo sana. Kwa hiyo hapa inabidi twende sehemu. Sehemu gani? Sehemu tu ambayo tutakuwa sisi wawili tukitafuta dunia yetu. Inatakiwa tuwe na dunia yetu. He, ina maana unataka kuniambia kwamba kuna dunia nyingine tofauti na hii tunayoishi? Dunia hiyo ipo pale, mioyo miwili ikikutana, ikiamua kuishi sehemu moja, kuna kitu kinatengenezwa ambayo ni dunia nyingine. Haya, sawa. Mbona nimekuwa na shauku sana kuiona hiyo dunia? Kwanza utaenjoy sana. Nafikiri katika maisha yako hujawahi kukutana na dunia hiyo. Haya, sawa. Nitakuwa ni lini sasa ili nikaione hiyo dunia? Hata sasa hivi. Yaani hapa ninaposema ukitaka kuiona hiyo dunia na kuonyesha. We. Makubwa. Hebu fumba macho nikufanyie surprise ili nikupeleke kwenye hiyo dunia. Haya. Kweli. Je, dunia itawacha wawe huru sasa, au historia itajirudia tena? Nakupenda hata bila kusema. Zuu mwanangu, bora leo ujaenda shule upumzike. Angalau tuongee mawili matatu. Habari za shule? Nzuri. Naendeleaje? Endelea nzuri. Kabisa. Hivi mtihani wa moku mnafanya lini vile? Jumatatu. Jumatatu. Sawa. Hivi tebo ya pili unaijua? Nashika tebo ya pili hadi ya 4. Ya pili hadi ya 4. Sasa mimi nitakusaidia kwa sababu niko busy nafanya mambo hivi. Nitakusaidia tebo ya 4 mpaka ya 12. Haya, niambie sasa. Njaa inauma. Unapika mwanangu, unaona moto ndio huu hapa, nachochea. Sasa hivi chakula kitaiva muda sio mrefu. Nasikia mwanangu? Njaa inauma sana. Naomba nikanunue kitu chochote. Sasa utanunua nini saa hizi? Ni saa 5 hii. Unaweza kupata hata andazi labda. Ndio. Ya basi nikupe uende, lakini navurugi chakula kitakuwa kimeshaiva. Sawa mwanangu? Angalia kwa mfunga.
Hii 1000 ununue ubakishe change na ushike vizuri usije ukadondosha. Sawa mama? Nje kuna mwisho wa haya moto huu ana moshi jamani. Mwanangu ana njaa. Kaburusi atakuta tayari buki na iva hapa. Anaogopa mapenzi, anaona ni sumu. Hataki watende, angukie tena kwenye dhoruba. Waridi anacheza na moto wanaume. Abdullah na moyo wa kukaa kwa mmoja. Kasim naye ni kivuli cha usaliti. Mapenzi yamejaa maumivu bila huruma hata kidogo. Kila kona kuna machozi yasionekana. Kila penzi lina kivuli cha jana. Lakini wewe mdogo wangu, wewe mbaya. Yaani mimi shangazi ananichochea na maneno na wewe ndio unawasha moto. Kwa hiyo unafanya makusudi. Yaani kute. Wewe itakuja siku yako na mambo yako na mimi siku yake nakaa sehemu yetu. Nasikia. Mimi mdogo wangu nakupenda. Nakutakia mema. Haya yote unayoyafanya sio kama mimi sikupendi, nakupenda. Ila ipo siku utakuja kujua kwamba jinsi gani mimi ninavyokupenda mdogo wangu. Mimi nakupenda mdogo wangu. Wewe endelea hivyo hivyo. Wewe nisilibie tu mambo yangu, lakini ipo siku utakuja kufly. Mimi saa hizi naenda zangu hivi. Wewe nenda zako nyumbani. Nikute ugali basi. Ondoka ukapike ugali. Usiende kufanya mambo yako, ukapike ugali. So unaenda kukaa tena, unaenda kuchati kupika ugali. Ndakuzingua ile mikofi ya kule na basi poa baadaye. Bye. Acha kabisa. Au historia itajirudia tena. Nakupenda hata bila kusema. Mama. Abe mwanangu. Samahani mama. Bila samahani. Najua unitambui, lakini upendo ndio umenifikisha hapa nilipo. Upendo gani mwanangu? Mbona sikuelewi? Mimi ni mgeni eneo hili, lakini jicho langu limemwona binti yako. Mimi na mabinti hawa Watende na Shakira. Sasa sijui ni yupi hapo mmoja wapo. Kama nilivyokuambia, mimi ni mgeni. Simfahamu hata kwa jina. Lakini ni mweusi. Atakuwa ni Watende. Unaishu gani na? Mapenzi yamejaa maumivu bila huruma hata kidogo. Kila kona kuna machozi yasionekana. Ukweli nampenda sana binti yako. Niko tayari kumwoa hata sasa hivi. Yaani hata sasa hivi kama utaweza kuongea naye, niko tayari kumwoa. Hivyo mtu wako ni mgima kweli? Au mkiawi? Ambo hapo tagana. Ayo donga mbe wajikonda yeye. Yaani mtu humteia wambe wa mkunda. Samahani, sijakuelewa. Unamaanisha nini? Namaanisha kwamba huyo Watende ushawahi kukutana naye au ushawahi kuongea naye chochote? Kiukweli sija hata kuongea naye wala simfahamu, ila tu nimemwona kwa mbali na nimesikia sifa zake kutokana na watu. Hicho ndio kilichofanya mpaka niwe nimefika hapa. Tafadhali mama, naomba unisaidie. Nampenda sana binti yako, niko tayari kumwoa kweli, na ndio maana nimekuja moja kwa moja. Sikutaka hata kuongea naye. Ni mtihani. Yaani mtu muone kwa mbali tu umpende.
Hebu niambie vizuri, yaani mtu unamuona tu kwa mbali unampenda. Utampendaje mtu ambaye umemwona kwa mbali? Hujaongea naye, una issue yoyote naye. Unusi utamu unu wangu. Dunga mbe umtamu hivi. Ewe. Yaani wanawezi ya. Kagana. Kama waputagana jeke. Tatre. Na mtihani utakuwa. Kwa hiyo ulikuwa unasemaje? Ndio hivyo. Ujaribu kuongea naye. Nawe kama mama mimi naamini haiwezi ikashindikana. Nakuomba sana. Nahitaji kumwoa binti yako. Basi nitajaribu kuongea naye, kama atakubali sawa. Sawa. Naomba ufanye hivyo, nitashukuru sana mama. Kuna wewe unachokitaka tena ni kitu gani? Amba ameanza kuambia peko tena niongee naye. Akikubali, haya. Akishakubali basi. Mbona vitu utasisitizia? Hana mbwani. Okay sawa. Mimi naenda. Nakupenda hata bila kusema.